Hello guys, leo nitakwenda kukupa strategy nzuri ambayo itakufanya uweze kusmile. Guys, mara nyingi hizi strategy ziko sawa kabisa, huwa zinafanya kazi vizuri kabisa, lakini tatizo linakuja pale endapo ninapotengeneza video na kwa kupost ili mjifunze. Kwa sababu wapo watu ambao wao wamewekwa mahususi kwa ajili ya kufuatilia kwenye hizi YouTube, kwenye hizi media, kufuatilia kwamba je, hawa tunaowawekea game wao wana ufahamu gani kulingana na kile ambacho tumekifanya. Kwa hiyo ndipo kunapokuwa kunatokea na jambo la sintofahamu, kwa sababu pindi ile strategy nikifundisha, basi mara moja unakuta mifumo imeshabadilishwa. Yani hiyo inatokana na wao kuipata siri au kujua ile siri ambao wao walikuwa wameificha, na alafu sisi tumeshaitambua, huwa wanabadili mifumo. Lakini mimi nataka tu nikwambie kwa namna ambavyo utakavyojaribu wewe kufanya, basi strategy hiyo usiiache moja kwa moja endapo utaona haijakuletea manufaa, kwa sababu pindi ninapoendelea kuposti, maana yake wao sasa wanaacha kumonita ile ambayo sasa nilio post juzi, wana dili na mpya. Sasa wanapo dili na mpya, ile nyingine inarejea kufanya kazi. Lazima hii tuelewe. Pia leo nitakuelekeza strategy ya over 2.5, lakini hiyo strategy ya over 2.5 haitajalisha kuna odi ngapi kwenye over 2.5, ili mradi tu iwe over 2.5 goals. Hiyo itakwenda kukusaidia sana, itakusaidia kupata high odds. Sawa? Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi ninaomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Sasa basi tuende kwenye nani yetu moja kwa moja. Kama hivi unavyoona hapo, hizi ni game za leo. Nini sasa unatakiwa ufanye hapa? Ambacho unatakiwa ufanye hapa ni kutafuta odd ambayo katikati kwenye draw imeanzia odd 6 kwenda juu. Sawa? Imeanzia odd 6 kwenda juu. Yani hapa mfano kwa hii hapa, umeona hii game imeanzia odd 6 kwenda juu. Sawa? Kwa hiyo pindi unapoona imeanzia odd 6 kwenye draw kama hivi, wewe gusa hiyo steam, rudi ndani, nenda kachukue over 2.5. Unaiona ina moja ya 40. Hapa tuangalie odd sasa iliyowekwa. Tunaangalia kile ambacho tunatakiwa tukitazame kwa wakati huo. Manake mtazamo wetu mkuu utakuwa kwenye odd za draw. Sawa? Alafu tukishuka, ngoja nikuonyeshe game kama 3 hivi, afu uone nyingine ni hii. Umeona ina 7. Ukiona odd 6 kwenda juu, wewe chukua over 2.5 kama hivyo unavyoona hapo. Unaweza ukaona kama mbona kama ni ngumu, lakini mimi nakueleza. Umeona nyingine hii, hizi huwa zinafanya kazi vizuri kabisa. Hapa kuna game ngapi? Kuna game 3 ambayo odds zake ni ngapi? Ni 3. Umeona Ngoja niongeze walao zifike game 5, afu uone tunapata ngapi, na hizo zo utaenda kuzijaribu.
Kuna hii ambayo hapa, tafuta nyingine. Kuna hii hapa, hapa. Okay, timu 5 nimepata odd 5. Sawa, tutatazama matokeo ya hizi alafu tutapata majibu zaidi. Sawa, umeona Sasa kwa sababu hizi ni game ambazo zinacheza mapema, na hii video mimi inaweza ikajiposti jioni. Kwa hiyo manake hizi utaweza kuzitumia wewe, bali nimetumia kama sasa mfano, ili wewe uweze kujifunza kwa hili kwamba matokeo yake yametokaje na wewe unatakiwa ufanyeje au ujiongezeje kwenye hii strategy. Sijui unanielewa vizuri hapo. Sasa kitu pekee ambacho natakiwa kufanya ni kufuata taratibu hizi. Odd 5 jamani ni nyingi sana. Ukiashumu hapo hii hapa 277. Odd 5 ni nyingi mno kwenye gambling au kwenye utabiri wa mechi. Sasa kitu pekee ninachokuomba sasa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili wa kwanza kuweza kupata notification pindi ninapo post video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.